This video is sponsored by Gradient Fund Repair. We are located next to Liquors Hub, opposite Uncle Litmus Hotel in Dagani. We do phone repair, laptop repair, TV repair, and all electronics and accessories sale. Call or SMS us on the numbers on your screen. From 7:30 nimeshinda nikikupigia simu from 7:30. Angalia saini saa ngapi? 12:30. Umekuwa wapi? Nimekupigia simu nimekupigia simu mara ngapi na ushiki? Nimepiga simu more than 10 times and you're not picking my calls. I'm sorry. Nilienda kwa fundi, nilienda kupeleka simu. Kwa fundi? Fundi gani anatengeneza simu from 7:30 mpaka saa 6 na nusu? Almost 6 hours. Motherboard, ulikuwa umeenda kufixiwa motherboard huko kuja kusema ni motherboard ya simu ilikuwa imeharibika. Ilikuwa imeharibika motherboard hata for real, sezi kudanganya. Sambona jini kudanganya. Motherboard na hata si ati simu imeta, hata screen bado imepasuka. Ulikuwa unatengenezwa simu wapi mungu? Unatengenezwa simu wapi? Simu imeenda na kule juu. Huko juu wapi? Hadi mimi sijaangalia vile kunaitwa. Mahali hakuna jini unaenda kutengenezwa simu na 5 hours. Sasi walika. Kuja hapa. Kwani ujui nini kuja? Wale. Kwani ujui nini Gradient nini phone repair wewe? Aujui? Hii ndo nini nilikwambia ndo shida ya kukua na akili kidogo. Hata sisi ujaini ambia. Mimi sijui niliona kwa yako huko. Akili kidogo. Kwani wanadu. Akili ni kidogo hata. Sasi basi uniambie kazi wanadu. Gradient phone repair, we fix as you wait. Wanafanya phone repair. Uh-huh. Wanafanya TV repair. Uh-huh. Laptop repair, uh-huh. Wanauza electronics. Haya, wako wapi? Dealers in electronics and everything. Unajua Uncle Litmus Hotel? Pale juu. Unajua Uncle Litmus Hotel? Unajua hapo Liquors Hub hapo? Sio Liquors Hub inakwanga hapo. Hapo opposite, hata si opposite, hapo kando yake. Haya. Alafu the better part is, juzi ulikuwa unaniambia sijui uko na beshte, sijui chogoria pia simu ilikuwa imeharibika, sijui anapeleka sijui midheru. Alafu unajua the better part is pia wamefungua branch Chogoria. Kwanza iko direct opposite Ruby's petrol station. That is the best part of it. Na wako na polisi moja Gradient Fund Repair. They fix as you wait. Unapeleka hapo simu 5 minutes. Nawaosha maliza. In fact, I think they resemble me. 1 minute. Yeah. So next time upeleke Gradient tusikosane hapa bure. Sawa. Nasikuwa najua na ningepeleka huko simu. Ungepeleka in fact after this video tunapin na nitapin namba yao hapa chini, you can call them. Upeleke hii simu utengeneze. And in fact they are very very affordable prices za comrade. Haya. So, yeah, next time, now I know. Next time fikiria sana before ufanye hivyo. Sawa basi. Alafu tunaenda wapi? Guys. Enda upeleko na watu walikuwa nakufixia simu huko. So ndo wame take your time. Sio ndo wanaweza spend time na wewe vizuri. Sikuwa hivyo. Upeleka huko juu kwenye umesema hakuna jina. Mnapeleka hata mahali undefined. Badala upeleke mahali kuna defined, kumeandika Gradient Fund Repair, unaenda kupeleka kagorosho the pattern door. Tuende. Wejia. Enda upeleke na huko nao watu wa nini? Tuende. Tuende.